Joshua, Beba, who you are? Yeah. Hi guys. Ni mama yao kama kawaida. Oh my goodness. Watu wananiona kwa nini leo niko na kisu na kucha kuwachinja ama ni nini? By the way, sina sauti. Oma imenishika, hii baridi imenilemea. Sina bebu mwenye ako karibu ananipembeleza. Oh my goodness, naumia koo, but nakunywa chinja na kunywa manini itaisha tu. But leo wanataka kuwa surprise manze. Nasema kwa mama yao ni kila kitu. Akienda kupanda chakula inakuwa mwa. Na leo tunaenda kwa mafuno. Mafuno. Matamu. Inakakua aje. Hii matatu na mkono. Na leo nimefuna malenge. Malenge. Hii unasaitengeneza kama chapuni ni mboga. Unasaitengeneza kama kupikia chapo. Hii matawi yake unatumia kama...